Kwanza hii ni ya nini? Hii inaitwa Zobia Zimisuba. Hii mimi nakwambia inatibu ugonjwa wa radon. Kukuuliza umetuma pesa, deposit iko wapi? Oh, jaribia maji, jaribia stima. Hii inakupatia asubuhi unatafuna wakati unapopigia radon wako. Ukimpigia anakutumia change na anakupatia deposit mara pap. Hapo mimi nimefanya kitu? Hapana. Radon wako? Iko na namba yake. Hapo sijafanya kitu. Hii inakupatia na 7000 huko Nigeria na piaka watu na 2 million. Chukua inakusaidia. Unaishi Nairobi bure. 7000. Okay, sawa, mnaona ni vikari, mimi nitaenda na dawa yangu, tuone sasa venye mtaishi Nairobi na hamna mashaba. Ama leta. Sawa, namba yako ya M-Pesa ni 0724123, najua utanitafuta. Sawa. Energy Radio.